Let me call Suluhu. Suluhu, I want your vote. Hello, Mama Suluhu. Huyu ni Raila Odinga. Si unamjua? Baba wa taifa ya Kenya. Baba ya Afrika Mashariki. Sasa mimi nilikuwa nataka nikuombe kura yako. Tunifuatia. Sasa asante. Sasa mama, nilikuwa nataka nikuambie. Wahenga walisema, ukiona vyaelea, ujue vimeundwa. Na wakati wa kuunda ni sasa. Sawa. Sasa hiyo kura yako utaenda kuunda Afrika Mashariki mpya. Na Afrika nzima yote itakuwa sambamba. Sawa, asante mama. Kwaheri.